Naam, swali lingine linasema mtoto wa kike kuvaa sare ya skuli ambayo ni ya stara isipokuwa ni ya rangi tu inafaa? Swala hili limeulizwa ameulizwa mmoja kama shekhe, sijui kwamba alikuwa ni Shekhe Khalil au Shekhe Kanubi, kwa sababu limo katika fatawa ambazo kwamba ni mchanganyiko, zima fatawa za Shekhe Khalil na Shekhe Kanubi, lakini lugha yake inaonyesha ni Shekhe Khalil aliponakusomea moja kwa moja swala kama hili, yani kauliza kuhusu mwanamke, anasema ma huwa almuradu e ma hukmu irtida alhijab almulawan, anauliza la ma hukmu irtida alhijab almulawan, je, kuna hukumu gani mwanamke kuvaa hijabu ya rangi? Akajibu baada ya kutafsiri kwanza, manake wenyewe kwanza kauliza anakusudia kitu gani huyu hijabu mulawan, lakini baada ya tafsiri ndio kasema kwamba al aslu, na kusema moja kwa moja hiyo al aslu anna kulla launin yattafiqu ma'a tabi'ati al mar'a wa unuthati al mar'a la yumna, ilivyo kwa asili ni kwamba rangi yoyote ambayo kwamba inakubaliana na maumbile ya mwanamke na tabia zake na uke wake au ujike wake, basi rangi hiyo haikatazwi, si haramu. Wa innama idha kana lafitan lilintibahi bihaythu yakunu mid'atan linnadhari au linnadhar rijali fi hadhihi alhala tu'maru bitawaqqi dhalik, lakini ikiwa inapelekea kufanya nini, ku draw attention, mwanamume akiwa tena tayari anaanza kubaika na angalia eh. Kwa hivyo ikiwa ile nguo itasababisha hivyo, inakuwa ni kivutizi ile nguo yenyewe, basi hiyo tena ambapo kwamba inafanya nini, inakuwa ni inamfanya mwanamume anze kuangalia angalia, basi hapo anaamrishwa mwanamke kwamba ajikinge, ajizibe na nguo nyingine ambapo kwamba itakuwa haileti hali kama hizo. Kwa hivyo si kwamba ile rangi yenyewe ndio inakuwa ni haramu, lakini itatazamwa, je, ina ni kitu cha kuvutia kwa wanaume? Tumefahamiana eh? Kwa hivyo utajua kwamba hizi sare za skuli wanasomesha huko ni kursisi kule kwetu tunazovaa hazimo katika hali kama hiyo, isipokuwa ni mshikila mkubwa uliokuweko ni kwamba wanawake wengi wanavaa sare zenye kuwabana, mara nyingi na kuhasistiri yani, sababu nguo inapotakiwa kushonwa ni kwamba nguo iwe fadhfadh pana pana hivi, limeachana na mwili, haonyeshi mwili. Sasa hiyo ndio mshikila uliokuwa na kwetu sisi kwa hivyo watu wengi wanafikiria kwamba ile hijabu ni kufunika nywele tu, kufunika nywele basi, lakini hapana, ni mwili vile vile, usioneshe yani, usioneshe nguo, isioneshe maumbile yako inavyotakiwa. Kwa hivyo hii fatwa maulamaa nilikusomea, imefahamika kwamba si vibaya kuvaa nguo hiyo ya rangi ikiwa haisababishi fitna. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa hikam.